Naitwa Getruda Mashashi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya saratani. Niko hapa leo kuzungumzia kuhusu saratani ya matiti. Saratani ya matiti ni saratani ambayo inatokea katika titi. Anaweza kupata mwanamke kwa asilimia kubwa, lakini pia mwanaume anaweza kupata. Saratani ya matiti inasababishwa na kuwa na jinsia ya kike. Ukiwa na jinsia ya kike uko katika hatari zaidi ya kupata saratani ya matiti, lakini umri mkubwa kuanzia miaka 55 na kuendelea, lakini hata ukiwa na umri mdogo unaweza kupata. Ukiwa na vinasaba au tunasema genetics, ukiwa na historia ya familia ya saratani ya matiti, mama yako au dada yako mliozaliwa naye tumbo moja alishawahi kupata saratani ya matiti, na wewe pia unaweza kupata. Lakini pia matumizi ya vichochezi vya homoni ya estrogen vinaweza kuchangia kupata saratani ya matiti. Saratani ya matiti ina hatua 4. Ina hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu na hatua ya 4. Ukigundulika katika hatua ya kwanza na ya pili, unaweza kutibika vizuri na matibabu yasiwe makali sana na ukaishi sawa sawa na mtu ambaye hajawahi kuugua saratani. Lakini ukigundulika katika hatua ya 3 na ya 4, tunasema maisha yako yanaweza kufupishwa, ingawa pia unaweza kupona na ukatibiwa vizuri kama utafuata utaalamu wa watoa huduma za afya. Saratani ya matiti tunaweza kuichunguza kwa kuwashauri wanawake, kila mwanamke ajue maumbile yake, lakini pia kufika hospitali walau mara 3 kwa mwaka kwa kufanyia uchunguzi na mtoa huduma wa afya. Lakini pia tunafanya x-ray ya matiti ambayo inaitwa mammography. Hii tunafanya kwa wanawake wenye historia katika familia ya saratani ya matiti au saratani ya mayai ya uzazi. Lakini pia kwa wanawake wenye miaka kuanzia 40 na kuendelea wanashauriwa kufanya uchunguzi wa mammography walau mara 1 kwa mwaka, lakini wenye miaka 55 na kuendelea tunawashauri wafanye mammography walau mara 2 kwa mwaka, kwa sababu tumesema umri zaidi ya miaka 55 unakuwa kwenye hatari zaidi ya kupata saratani ya matiti. Ili ugundulike kwamba uvimbe ulionao ni saratani ya matiti, unahitaji uchunguzi wa kimaabara ambao unahusisha utoaji wa vinyama. Unaweza kutolewa sampuli ya nyama katika titi kwa kutumia sindano au kwa upasuaji, kikafanywa uchunguzi wa kipatholojia na ikagundulika kweli una saratani ya matiti na ni aina gani, kwa sababu unaweza mkagundulika kweli mpo wawili watatu una saratani ya matiti, lakini kila mtu ana aina yake na akatibiwa tofauti na uponaji pia unakuwa ni wa tofauti. Kwa hiyo uchunguzi wa kimaabara kwa kutumia njia za kipatholojia ni muhimu zaidi, kwa sababu unaweza kumshauri daktari na kumwelekeza namna nzuri ya kumtibu mgonjwa wa saratani ya matiti. Kwa hiyo saratani ya matiti inatibika kwa kutumia upasuaji. Kama ni hatua za kwanza kabisa unaweza ukatolewa tu uvimbe na ukabaki na titi lako. Lakini kwa zile hatua kubwa kubwa zitahusisha utoaji wa titi lote, utoaji wa dawa za kikemikali ambazo ni hizo chemotherapy, matibabu ya mionzi na matibabu ya tiba lengo au tunaita targeted therapy kulingana na aina yako ya saratani ya matiti. Kwa hiyo saratani ya matiti inatibika. Tunawashauri wanawake wote wafike katika hospitali yetu ya Rufaa ya Kanda ya Bugando kufanyia uchunguzi wa mammography. Na katika mwezi wa 10 ni mwezi ambao tunaadhimisha saratani ya matiti. Kwa hiyo tunawashauri, tunawaalika wanawake wote kufika katika hospitali yetu kufanyia uchunguzi wa saratani ya matiti ambao uchunguzi unapatikana bure, lakini kwenye kipimo cha mammography pia kinapatikana. Kwa hiyo unaweza kufika na kufanyia uchunguzi. Asanteni na karibuni sana. Tumemaliza.